mtazamaji, hiki ni kipindi kingine cha mimi na Tanzania, na kama mnavyokumbuka wiki iliyopita tulikuwa tukizungumza na kijana Suleiman mwenye matatizo ya ugonjwa ambao mimi na wewe hatukuweza kujua. Lakini tukiwa eneo hili wakati tunazungumza na Suleiman, basi kulikuwa kuna wanawake wakiwa wanaendelea na mikutano yao midogo midogo wakiwa na malalamiko mengi. Na Tanzania kama tunavyoelewa inapigania haki ya mwanamke kila kunapokucha. Rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete akiongoza kundi hili kwamba wanawake wapewe haki sawa. Lakini kuna baadhi ya wanawake wenzetu hapa hapa jijini Dar es Salaam katika eneo hili la Kivule, wanasema kata ya Bomba Mbili Ukonga, wana mambo mengi wanataka kuzungumza, lakini ni wanawake wenzetu, mama zetu, ndugu zetu, jirani zetu na Watanzania wenzetu. Kamera yetu haikuweza kusita kuzungumza nao, hatukuweza kuacha, kwa sababu maendeleo bila mwanamke hakuna maendeleo. Basi mimi na wewe tuwasikilize wana nini la kutuambia. Eneo la Kivule kwa kweli hapa Bomba Mbili kuna matatizo mengi ambayo serikali wameahidi. Kwanza tatizo la kwanza ni barabara. Barabara sio nzuri sana, ingawa umeweka madaraja lakini sio nzuri sana, kwa sababu magari hata yanayokuja huku ni mabovu. Magari mazuri hayawezi kufika huku. Kwa hiyo hata kama mvua ikinyesha tunajikuta nauli imepanda. Tatizo lingine pia umeme. Umeme tumeambiwa tangu mwaka jana mwezi wa 9 umeme utakuwa umeingia, lakini mpaka saizi hamna dalili ya umeme. Kwa hiyo pia tunahitaji kama kituo cha polisi, maana juzi kushinda jana tumevamia kule Bomba Mbili mwisho kule. Wamevamia maduka. Yaani vibaka kila baada ya mwezi wanavamia. Hata kama mtu labda tu akihamia mgeni ana nyumba nzuri, yaani anaishi kwa mashaka, kwa sababu muda wote ule anaweza akavamia. Mwaka jana tumekesha kwa muda huo, yani kama ni muda wa mwezi hivi. Wanatulia kama miezi miwili mitatu wanakuja tena. Sasa hivi tunaenda mtu hata kama ukifungua hata kama kigenge, lakini unahakisha saa 11 saa 12 umeshafunga. Kwa sababu ikifika tu saa 1 wale vibaka wameshafika. Wanahitaji hela, wanakuja na bastola. Sasa mimi sina hata panga hata kisu. Mtu anakuja anakutishia bastola anampa hela ya mauzo. Tayari mtaji pale umeshaumaliza, kesho na watu wananifuata nitapata wapi? Labda ule mtaji unachukua, labda nimekopa kwenye labda sako au vikoba au pride nije nifungue kingenge changu. Umeuza utegemee marejesho, wamekuja vibaka wamekunyang'anya ile hela. Unaanza tena kuhangaika. Na ukule ulikokopa hata kuelewa kama mimi nimeibiwa. Wanachotaka ni hela yao. Kitu kingine pia daraja, kwa sababu si tuko Bomba Mbili lakini hospitali iko Kivule. Kwa hiyo inabidi tuvuke pale katikati, kuna sehemu kama mto. Ule mto unahitaji baraji. Unahitaji kama daraja. Lakini sasa daraja hatuoni dalili ya daraja. Mwaka jana tulikuwa kama mwezi wa pili wa tatu hivi. Tulichanga hela kama kila kaya 500 500, nakumbuka. Lakini mpaka sasa hatuoni dalili ya daraja wala barabara. Kwa hiyo hata kama mtu kama unajifungua inabidi uende Kivule, sasa gari kula zingine inabidi uchukue gari mpaka Amana. Na Amana hapa ni taksi shilingi 30,000 mpaka 40,000. Kwa hiyo kwa kweli ni kero kubwa sana maeneo haya. Nikurudishe nyuma, umesema kwamba na mvua zikinyesha nauli zinapanda. Yeah. Kwa hiyo nauli ni shilingi ngapi wakati mvua hainyeshi? 600. Mvua ikiwa inanyesha unaweza kuambia 1,000. Yaani ndio wanapandisha tu wanapotaka. Wenye gari, kwa sababu sasa ndio mwenye gari kama vipi anakuambia si atuendi huko. Sasa je, utatembea mpaka Mombasa na unaenda kazini, unaenda kwenye biashara zako, inabidi ulipe 1,000 na umebajetia 1,200 kwenda na kurudi, kwa hiyo unatumia 2,000 hapa na Mombasa. Mna kiongozi, mna diwani, na diwani wenu anazungumzia, anasemaje kuhusu hili swali? Sasa diwani yeye atakuja, si atasema mimi nitashughulikia tu. Unajua unaweza kwenda serikali na utoa matatizo, anasema tutalishughulikia. Lakini sasa wale wenye gari nao wanakuambia kwani gari ya serikali? Kama vipi kapande gari ya serikali? Utaacha kupanda gari kwa sababu serikali uisubiri je kurekebishia. Inabidi utoe ile nauli, lakini huko unasononeka tayari na bajeti zako umeshaharibu. Ungepewa nafasi ya kukutana na waziri wa wanawake, maendeleo na jamii, Mheshimiwa Sofia Simba, ungemwambia nini? Nini ujumbe wako kwake? Kwa sababu mwanamke kwanza tuseme ndio muhimili wa nyumba. Na mwanamke ukikosa kazi au biashara, ile nyumba imeyumba. Kwanza huwezi kutegemea hata hela mwanaume, hata kama ana mamilioni, hawezi kukupa sawa sawa na matumizi unayohitaji wewe mwanamke. Kwa sababu mtoto asilimia kubwa anaangalia mama. Hasa mama unaangalia na wewe, labda biashara ulionayo kwanza ni ngumu, alafu inahitaji mtaji nayo masharti ni magumu ya mkopo. Alafu pia tunahitaji kwa kweli hata hicho kituo cha polisi hawa vibaka waweze kudhibitiwa. Kwa sababu sasa unaweza kujitutumua ukaenda kukopa ile hela, wakaja tena kukuibia na kule nako hutaeleweka. Kwa hiyo tunahitaji kwanza masharti ya mikopo yarekebishwe. Yaani yalegezwe kidogo ili nasi na wanawake pia tupate kujikwamua. Wapenzi watazamaji, tumemsikia mmoja wa wanawake katika eneo hili la Kivule. Tumsikie mwanamke mwingine ambaye atatuelezea hali halisi ya umeme. Mimi naitwa Lukulensia John Joseph. Ni mkazi wa Bomba Mbili, mtaa wa Kivule, jimbo la Ukonga. Mbunge wetu ni mama Mwaiposa. Kwa kweli mama anajitahidi sana kushirikiana kuleta maendeleo. Ila diwani wetu Nyansika Getamo amekuwa ni tatizo na amekuwa anatukwamisha sana maendeleo ya maeneo haya.
Tatizo kubwa lililopo kwanza katika masuala ya vivuko. Kuna kivuko kimoja kuna fungwa lilitoa mbunge Mwaiposa milioni 5. Tena lilitoa pale katika eneo la kivuko na sisi baadhi ya wananchi tulishuhudia kwa ajili ya kujenga kile kivuko. Ile hela ilichukuliwa ikajengwa bila kushirikishwa sisi wananchi ambao ndio wadau. Kile kivuko hakikuisha. Ikatolewa tena milioni 5 nyingine. Imejengwa na diwani bila kutuita sisi wananchi, bila kutushirikisha sisi wadau ambao ni wananchi ambao tunahitaji maendeleo ya pale. Cha kushangaza diwani kamtafuta fundi wake bandia, haenda kuweka pale matofali, yani anajenga kama ukuta wa nyumba ya kuishi ambapo katika kivuko kile inapita barabara zenye tani nyingi paka maloli ya michanga. Ina maana diwani huyu mpaka sasa hivi anahatarisha maisha yetu. Kweli wananchi kwa pamoja walipeana taarifa na kufika pale kuzuia lile swala lile la ujenzi likawa limesitishwa. Mbunge naye akapewa taarifa, akafika pale, akatoa maelezo yake kwamba na watasimini wale waandishi wa manispaa wakasema ujenzi ule ni mbovu. Waandishi. Kwa maana hiyo huyu diwani yani anakula pesa za wananchi. Kwa sababu gani haiwezekani wewe kama kiongozi mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata yako ushindwe kukaa na wananchi wako wa kata yako ukakaa mkapanga mikakati hata kama pesa ile haitoshi ukawashirikisha wananchi wakachangia maendeleo kwa nguvu zao. Diwani huyo anatuua. Kwa hiyo sasa hivi daraja lile limesitishwa mpaka waandishi wafanye tathmini. Mpaka tathmini iendelee kufanyika pale na sisi hatukubaliani ujenzi uliofanyika pale hata kama ni mwandishi wa mkoa afike athibitishe. Tunaomba daraja lile lijengwe kwa sababu eneo hili sisi tunaishi watu na ndio wapiga kula na tunaiamini serikali yetu na mheshimiwa mwenyekiti wa taifa Jakaya Kikwete tunamuamini, ila wanaomwangusha ndio watu kama hawa. Afu diwani huyu amekuwa na migogoro mikubwa katika kata hii, anakuwa anagombana na wenye viti wa mitaa. Kwa sababu diwani huwezi kufanya maendeleo bila kumshirikisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndio mwenye wananchi. Sasa kama diwani analuka anaenda kufanya maendeleo bila kutushirikisha sisi wadau, ina maana anakuwa ameshapotoka moja kwa moja, anakwepa vitu fulani na anatumia janja fulani ya kula mali za wananchi ambazo ni kodi zetu. Kwa hiyo tunaiomba serikali imfuatilie huyu diwani. Kwa nini anafanya mambo ya maendeleo peke yake bila kushirikisha wananchi? Afu analeta migogoro na viongozi wa serikali za mitaa, anawafanyia fujo, anawaletea vurugu zisizokuwa na taratibu katika mambo ya maendeleo. Kero nyingine ni kivuko hichi kinachotoka kwenye mtaa kinachotofautisha mpaka wa Kivule na Bomba Mbili, ambayo Bomba Mbili ni sehemu moja ya mtaa wa Kivule. Huku kuna sehemu ya ofisi ya serikali ya mtaa iko upande wa Kivule ambayo ndio mtaa wetu sisi wakazi wa Bomba Mbili. Lakini cha kusikitisha, mvua zinavyozidi mpaka sasa hivi kile kivuko, maeneo ya vivuko ambayo yapo tayari kabisa kufanywa maendeleo hayashughulikiwi. Wananchi sasa hivi wanashindwa kupata huduma kwenye ofisi za serikali ya mtaa. Kwa mfano hizo mvua zinazoanza hivi, wananchi wanalala wanawaza itakuwaje. Inabidi wananchi wa mtaa wa wakazi wa Bomba Mbili wasiokuwa wafahamu wanaoamua tu kurahisisha, wanaenda kwenye mtaa hata wa Majoe kule wakapate huduma, wakati si utaratibu, kuna mipaka ya mitaa, kutokana na huku hakuna uelekeo wa kuvuka wakazi hao wa Bomba Mbili waende katika ofisi yao. Kwa mimi ninachoomba serikali, kama serikali, mafungo ya maendeleo yanapotoka, aidha yanavyotolewa katika manispaa kupitia kata husika, yaangaliwe sehemu ambazo husika zenye kero za msingi, washughulikie hizo kero ili wananchi waweze kupita. Na swala la kituo cha polisi. Kituo cha polisi. Mna kituo cha polisi hapa eneo hili la Kivulini, au mnatumia kituo gani cha polisi mkiwa na kero zenu, mkiwa na matatizo yenu kama mnavodai mnavamiwa na vibaka na majambazi? Kituo cha polisi kilichopo hapa tunachokitumia ni kituo cha polisi cha Mazizini ambacho ni kidogo. Ambacho kutoka hapa mpaka Mazizini ni mbali mno. Kituo kikubwa cha polisi tunachokitumia kikubwa kabisa ni Stakishari. Na mpaka sasa hivi mbunge kwenye mkutano mkuu uliokuwa wa kutoa taarifa ya maendeleo aliyoweza kuyafanya katika uongozi wake mpaka sasa katika kata ya Ukonga huko, tulifika na kadai kwamba mpaka sasa hivi mheshimiwa Mwaiposa anajenga kituo kikubwa nani kule Chanika, ndio kitakuwa kituo chetu kikubwa, na huduma ya hospitali itakuwa hospitali kubwa anaijenga mtaa wa Kivule ambao ni mtaa wetu ambao ni ngambo ya kifereji. Kwa hiyo huduma za tunazozitegemea kuzipata zipo, na tunamwamini Mwaiposa kazi anaifanya, ila diwani huyu ndio anayetusumbua. Na tuna eneo kabisa hili liko katika eneo letu la Bomba Mbili, kanda ya Bomba Mbili. Tuna eneo la kituo
na watu walishajitolea wamejenga mpaka msingi, na Mwaiposa tulishamtolea taarifa hii na ameshatuchangia shilingi milioni moja. Lakini diwani wetu huyu mpaka sasa hivi hajatoa hata shilingi 100. Na hizi kero za watu wanakimbizwa na kamatwa, sasa hivi maduka yanafungwa saa 2. Wakina mama sisi wote ndio biashara zetu tunauza mboga za matembele, kuamka saa 10 usiku tunaogopa. Wauza mayai wanaogopa. Kuna watu walishavamiwa kule kwenye eneo la Kapungu. Wameumizwa, wakafanyiwa mambo ya ulawiti familia na familia mmo ndani, na wakaenda masuala hayo, lakini wale watu mpaka leo hawakuweza kupatikana. Swala la ulinzi shirikishi ndio watu wanakuwa wanashughulikia, lakini sasa bado wafanyabiashara na wao nao wanakuwa hawatoi ushirikiano, hasa katika mikutano ya mtaa. Wafanyabiashara wamekuwa busy sana na masuala yao, na ndio zaidi ndio inawakumba sana wao, kwa sababu wao hawataki kutoa ushirikiano wa mpango wa kujizatiti wao kama wao. Kwa hiyo tunachoomba wafanyabiashara wa eneo la Bomba Mbili, wanaposikia mikutano ya serikali ya mtaa, wajitokeze kukutana na makamanda wa ulinzi shirikishi wa Ukonga, waweze kujipanga jinsi gani wataweza kujizatiti ili kuzuia hizi tatizo lisiweze kuendelea la uvamizi wa watu wabaya. Viongozi mbalimbali wakiwemo wanawake wa nchi hii na Mheshimiwa Eugene Mwaiposa ambaye ni mbunge wa eneo hili anakusikiliza, unamwambia nini? Mimi ninachoomba viongozi wetu tuliowachagua, kutokana na matatizo yaliyopo kwenye eneo hili la kanda ya Bomba Mbili mtaa wa Kivule, tunaomba sana muikimbilie hii Kivule na muipe kipaumbele mtaa wa Kivule Bomba Mbili, kutokana na mapungufu yaliyopo. Nishati ya umeme ni giza, uvamizi unaendelea kutokana na giza, barabara zetu, vivuko vinavyounganisha maeneo na maeneo, mtukimbilie ndugu Magufuli, utukimbilie kututengenezea matatizo haya, ili ni tuwe tunafanya mawasiliano. Hata askari wetu nao wa polisi, mnaposikia matukio kama haya, mje kwa wakati na mweze kutoa ushirikiano wa ujenzi wa hichi kituo cha polisi, kwa wananchi wote wanaoguswa na matatizo haya wachangie katika michango mbalimbali ya kukijenga kituo hiki cha polisi, ili askari wafike kwa wakati na askari wa ulinzi shirikishi wawepo pale kwa wakati, na tuweze kuimarisha matatizo mbalimbali yaliyopo katika eneo letu. Sisi tuliwachagua nyie, na nyie mnatakiwa muonyeshe ushirikiano mkubwa katika eneo hili, kwa sababu kilio chetu sisi ni nyinyi viongozi kutukimbilia. Palipo na watu pana viongozi, palipo na viongozi pana watu. Hilo ndio agizo, viongozi wetu tusaidieni. Mtazamaji, huyo ni mmoja wa wawakilishi wa wanawake hawa katika eneo hili la Kivule, akizungumza kwa hisia kali kabisa kwamba usalama wao uko hatarini. Wanajitahidi kuleta maendeleo, lakini maendeleo haya yanapatwa na vizingiti vingi sana. Basi tumsikilize mmoja wa wanawake ambaye anataka kusema neno kuwakilisha wanawake wengi walioko mbele yetu. Analipi la kutuambia kutoka hapa Kivule? Ujitambulishe, unaitwa nani, na tuambie hali halisi ya maendeleo na uhakiki wa usalama wa mwananchi katika eneo hili la Kivule. Kwa jina naitwa Mwasite Omari. Kero yetu kubwa huku ni mambo matatu ambayo yanatusumbua wakazi wa Kivule. Kwanza barabara, pili umeme, tatu kituo cha polisi. Kwanza umeme, yani ndio unasababisha majambazi yao wengi, kwa sababu kiza kinazidi na wanakuja mapema sana, wanajificha, wanaangalia watu hivi wanaingilia wapi, wanakaaje, kwa sababu ni giza. Wakisha kujua watu wanaingilia wapi na hii nyumba ikoje, kwa kuwa hamna mwanga wa kumulika, tuseme hao watu wako sehemu gani au kitu gani, tunafunga milango nje kukoje. Kwa hiyo watu wanapojificha nje, mnapoingia tu ndani mnavamiwa. Kwanza mimi binafsi nishavamiwa ndani kwangu, wamevunja mlango, wametupiga mabapa ya mapanga, wamesomba vitu, wamemwambia jifunikeni, laleni. Mmoja kaanza kubaki, katuwekea panga nani kichwani, ananiambia ukipiga kelele tutakuchalanga hapa tukufanye bucha. Kelele tusombe vitu. Wanasomba vitu, tumenyamaza kimya. Hakuna hata kupiga kelele. Tumekaa kimya, tunaibiwa. Na hizi nyumba za hapa zote unazoziona hizi naongozana zote, huyu kavamiwa, huyu kavamiwa. Pia unasema hivi, nina kila changu hiki nimekiweka nipate hata umeme, sola nipate niweke juu. Unalala usiku, wenzako wanapanda juu, wanangoa. Unabaki una tena unarudi nyuma. Maendeleo yanakuwa hamna. La pili, barabara. Kwa sisi wanawake kwanza tunapata shida sana tukiwa wajawazito kwenda kujifungua. Kwa sababu kujifungua kunakuwa mbali, hospitali zinakuwa mbali. Hii juzi kati paka mwanamke mwenzetu tumefanya kumzibia kanga ili ajifungue.
wanaume wanapita. Usafiri tabu, barabara gari paka tuzisubiri ziende huku moja moja. Na hizo hizo magari mabovu ambao wanawaleta watu kutusaidia, askari hao wao pia wanawakamata wasilete yale magari. Kwa nini? Hatuelewi. Sababu ni mabovu. Magari ni mabovu na barabara pia ni mbovu. Usafiri hatuna, hayo magari mabovu si wanatusaidia sisi? Japo mabovu yatukokote tunapoenda. Usafiri tabu, lakini askari wanakuja wanawasimamisha na siku nyingine anakata kabisa. Tunatembea paka Mombasa na miguu. Kwa hiyo hapo mama mjamzito utapokuwa mjamzito, tutaweza kumsaidiaje mwenzetu? Usafiri mkubwa hapa tutumie pikipiki tumpandishe tumshikilie ili tumfikishe mpaka kwenye usafiri ili afanikiwe twende. Lengine, hospitali. Hospitali kwa kweli huko hospitali zote ni mbali, mbali mno. Tunaweza tukaenda hapa mtu kiumwa kivule. Ukikosa kwenda kivule, unaenda Mombasa. Hakuna tena hospitali. Risali moja na nusu ndio ufike hospitali, ukapate tiba. Ukizidiwa inabidi pale pale, kama kufia njiani, kama kujifungulia njiani, ni hapo hapo. Wajumbe, tunaona kero imezidi, tunavamiwa, tunaumizwa, ikabidi sisi wenyewe tukae. Wajumbe wakasema tuanzishe nani sungusungu, wanaume wote itabidi wao wanalala nje wanalinda sungusungu. Ikakubalika wanaume wanalinda sungusungu. Na wanaume wanalinda sungusungu, mwenzako anakuja na bastola wewe unalungu. Kweli utaweza? Hauwezi. Kuna siku wao sungusungu pia wamekimbizwa na wezi. Wanalinda afu wamekimbizwa. Kila mtu alo nyumbani kwake kulofungwa akaingia kwa mwenzake. Kwa sababu wao wana cha moto ta. Laleni chini. Ujampisha mtu aibe kwa mtu. Lazima umpishe. Kwa hiyo hata hiyo sungusungu analinda, lakini wameona wenzetu wana silaha, sisi hatuna silaha, watatuua. Inabidi tena waachie. Waendelee kuiba nao walale. Nini ujumbe wako kwa kwa viongozi wanaotazama kipindi hiki na hasa wahusika wakuu wa eneo hili? Mimi ujumbe wangu, hatuna ugomvi na viongozi. Ila tunawafikishia ujumbe wetu na matatizo yetu. Tunawapenda na ndio maana tumewachagua. Tunachoomba tusikilize kilio chetu, tunapata shida, tunapata tabu. Kama hivyo barabara, umeme, vituo vya polisi vikiwa karibu kidogo inakuwa afadhali. Tunawaomba viongozi wetu mtusaidie kwa haya majanga tulokuwa nayo, sina mengi. Asante sana. Mtazamaji, tumewasikia. Haya ni malalamiko ambayo wanawake wenzetu wameyatoa na ni malalamiko muhimu sana kwa sababu wanawake hawa ndio wanaojenga na mikono yao na nguvu zao katika kuleta maendeleo. Na ukiangalia kuna watoto wengi sana hapa ambao wengi wao basi wanawake wao wanakuwa wakiendelea kuwa nao muda wote kuwasaidia hata kama wazazi wao wapo, lakini tunaamini tunaelewa kwamba nchi yetu ya Tanzania wanawake ndio wanaongoza gurudumu la maendeleo katika nyumba. Basi tumkaribishe kiongozi wa eneo hili ambaye atazungumza machache kuhusu malalamiko haya. Anayezungumziaje yeye kama kiongozi? Ujitambulishe, unaitwa nani? Naitwa Ali Muhammad Malinza wa tawi la Bomba Mbili, mwenyekiti wa CCM. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa CCM, nina changamoto nyingi sana nazoona kwa wananchi wangu, hususan kwa kina mama juu ya swala zima la maji. Swala zima la maji, Mheshimiwa Mwiposa wakati anaomba kura alisema hutojisikia raha sana akisikia mwanamke anaachika kwenye ndoa yake eti kisa kachelewa kisimani. Ama kwa hakika, ndugu mtangazaji, hapa kwetu sisi kuna kero kubwa sana ya maji. Tuko Ilala ambayo tunaamini Ilala ndio ipo Ikulu, lakini tunakunywa maji tuwachangia na mbwa katika visima. Ukienda kule katika visima utalia mchozi, ndugu mtangazaji. Hakika utakuta mambwa wanakunywa usiku na sisi binadamu tunachota mchana ili tunywe. Hii ni kero kubwa sana. Tulipoongea na Mheshimiwa mbunge juu ya ahadi yake, anasema ama kwa hakika mwikiti nitatimiza hiyo ahadi haraka iwezekanavyo. Kuna visima nimepewa, nimefanya kwa fadhili vitano na Bomba Mbili nitafanya kuwa kisima kimoja. Lakini mpaka hivi ninavyokuambia kisima hatujapata. Imefika mahala hata wananchi wamekosa imani na mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio mimi. Wanasema labda mwenyekiti amepewa kisima amekiuza. Lakini na kwa hakika ikero imetembea mpaka tukamuita tena mama Yudi Mwiposa aje kuishuhudia pale alivotoa zile milioni za 10 juu ya kivuko. Akaulizwa tena kuhusu kisima vipi, akasema visima sasa sio kimoja kwa sababu Bomba Mbili ni kubwa, nitaleta viwili. Lakini kubwa zaidi inasababisha kisima kisiletwe ni umeme. Anasema visima vyetu ni virefu sana, tunataka tulete umeme ili umeme ndio visima viendeshwe kwa umeme. Hii ni changamoto kwa kweli. Ina swala zima la umeme lisifofanywa jitihada. Licha jitihada kubwa wananchi wamejitolea michango yao. Hivi ninavyokuambia katika sehemu hii tunaongelea hapa, kila mwananchi
kila nyumba inawezekana kaza ikawa na kadi ya TANESCO juu ya masuala mazima ya umeme. Lakini sasa mpaka sasa hivi ni daladala, tumekwenda kwa meneja pale Kisalawe, kwa sababu huku tunahudumiwa kiumeme na Kisalawe. Lakini mpaka sasa hivi ni daladala, si mpaka tumetafuta huyu mkandarasi. Wanasema sasa hivi mambo kama haya kwa sababu ni mradi mkubwa wa Mbili, natakiwa mkandarasi ili afanye umeme mwezi wa 8 labda mwezi wa 9. Lakini mpaka sasa mwezi wa 10 hatujiona tangu zo moja imekatiza huko. Sasa ndugu mwandishi, tunaambiwa kisima eti akiletwe mpaka umeme ufike. Mbona alafu kuna wenzetu wana visima wanatumia tu majenereta na mambo yanaenda. Sasa hivi ninavyokuambia ni mvua hivi zinavyoanza. Sidhani kama watoto wataenda shule. Kwa sababu kule kwetu upande wa kule wa Kivule tunapokana na Kivule, serikali ya mtaa kule na huko Bomba Mbili, kuna kivuko inatakiwa kijengwe. Lakini kile kivuko hakijatimia na kutokutimia kule inasababisha hata walimu wasije shule kipindi mvua inanyesha, kwa sababu ile nani ni mto ni mkubwa na una kasi kubwa, hawezi kuvuka walimu kwenda kufundisha kipindi cha mvua. Sasa jambo ambalo linazoofisha elimu ya hawa vijana wetu, sidhani kama hatimaki itakuwaje. Ninataka nikwambie ndugu mwandishi, hususan kwa mwenyekiti mwenzangu wa taifa ndugu Jakaya Mlisho Kikwete, tuna imani naye sana. Ebu hata siku moja basi atukumbuke, aje tufariji, ije aone jinsi gani nani hii jamii watoto wao wanapata hata elimu ya msingi kwa tabu. Hususan kiongozi huyu amekukabidhi madaraka, wewe amewakabidhi madaraka wabunge kusudi waweze kuleta maendeleo ya wananchi. Ndio. Lakini inasikitisha sasa kwamba mwitikio unakuwa ni mdogo, kama vile ni siasa au labda inakuwaje, kwa sababu kama Moiposa huyu ni mbunge wetu ambaye anafanya kazi kwa vitendo, naweza ngasema kwa vitendo. Hawezi kusimama yeye kujenga pale kivuko. Ndio jukumu lake, katoa milioni 5 ya kwanza. Alivyoona watu wanalalamika zaidi, akaongeza tena ya pili milioni 5 nyingine, ikawa milioni 10. Na wananchi pia wakachanga nguvu zao ili tuonekane pale tunapata kivuko, japo tuvuke vizuri kwa gari zetu tani tatu na nusu na hizo ndogo ndogo zinavuka. Hata saizi ukisema uteremke pale au kumchukua mama mjamzito kumkimbiza kule Yamani, inakuwa kidogo nzuri kama barabara zinapitika. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia, tunajivunia hii jua, na tunajivunia jua kwa kupita, lakini hili jua natuathiri kwa maji ya kunywa. Hapo kisiye kwamba maji ukambiwa hakuna au mpaka mtu akimbia akakuchukulia pale dukani ya 500. Aliomba kama unavyoona hali zetu, watoto kama hivi, kina mama wamejikalia wamechoka sana. Na sisi wenyewe pia kina baba hatuna pesa japokuwa tukai sana nyumbani. Kile kitu ambacho ninachotaka nikwambie dadangu, ndugu mwandishi, na Tanzania kwa ujumla, tutaka tuangaliwe sisi Bomba Mbili katika sekta kuu tatu. Ya kwanza kabisa ambayo ninaona kwamba wanaita yenyewe maji ni uhai. Na kweli maji ni uhai, tufanyie kipaumbele sana. Kama vile mama Mwiposa alisema tutapata visima viwili, basi ahadi iwe ni ya kweli na iwe ni haraka sana, kwa sababu ya kuepusha milipuko mingine mbele sije katokea makubwa zaidi, kwa sababu hali inakuwa mbaya ya maji ya kunywa. Alafu na hii umeme. Hali ya umeme kwa kweli, ili giza ndio sababisha tuvamiwe. Ili giza inapozidi ndio uhalifu unakuwa mkubwa zaidi. Mimi nilichokuwa na shauri au naomba sana viongozi wetu wakubwa wale ambao mimi nipata jukumu la kuwa mwenyekiti wa tawi la CCM hapa Bomba Mbili. Lakini sina mtaji wa kuanza mimi kupiga ngapo nguvu yangu kwa wananchi na mionione kwamba mwenyekiti wao anafanya kazi. Sana sana ni kuwasemea tu mbele kwa viongozi wangu, viongozi wakubwa wale. Jambo ambalo linanisononesha sana hata nafsi yangu. Sometimes nikimwona mama anakaa kisimani au labda ngumbana na mume wake katika usiku, umechelewa wapi? Eh, kisimani mume aamini. Sasa kama kachelewa kisimani, kama unavyojua tena sisi leo zetu kidogo, mtu hawezi kuamini kwamba mama kweli kachelewa, ile kachelewa kweli kisimani, au kweli anaamka saa 10 hii anaenda kweli kisimani. Hali hii kweli ya maji, kama unataka kuisaidia jamii, basi tumsaidie mama. Kama kauli hii inasikika, kauli mbiu hii itumike basi kwa vitendo. Watu wanasema ukitaka kusaidia jamii, msaidie nani? Msaidie mwanamke. Basi mwanamke asaidiwe katika sekta hii ya maji, apate wepesi wa maji kunywa. Hata sisi nyinyi tukirudi tutakuta nguo safi na sisi tunaoga vizuri, mambo yanaenda. Alafu jambo lingine la ulinzi na usalama. Ili jambo linarudisha watu moyo nyuma. Kipindi cha nyuma tulivamiwa na watu wakapigwa mapanga pale na nini, na tukakaa pamoja kuunda ulinzi shirikishi. Huu ulinzi ulifanya kazi kwa bidii sana. Ikafika mahala sasa wakatokea wahalifu, mmoja akakamatwa na wananchi wenye hasira wakamuua. Kumuua wananchi wale akaja sasa ikaeka kwanza kutafuta walinzi walikuwa wanalinda siku ile. Na bahati mbaya nzuri alikamatwa balozi wa eneo lile na yule askari wa polisi jamii waliwekwa ndani. Kitu ambacho kidogo imesononesha na kurudisha watu nguvu nyuma. Kama tunafanya kazi hivi, hata hivyo sisi tulikuwa ngambo yao, huko watu wenye silaha wamekamata wameua, sisi hatujui, na hapo tunakuja tena mtu anakamatwa tena ndio iko ndani. Basi bora fanyaje? Wote tukae ndani. Tulale tu ndani kwetu, tusitembee tena. Jambo kitu ambacho mpaka sasa hivi ndio uamuzi uliofanyika, watu wanalala ndani na matukio tena yanarudi upya. Unavyoambiwa kwamba watu walitargetiwa ndani, wanavunjiwa,
ni kweli. Unavyoambia kwamba watu biashara ziendi ni kweli. Huduma jamii mtu kichelewa kwenda dukani saa 12 huduma zinafungwa ni kweli. Hii hali sasa fikiria tunaishi vipi? Na hii inasababisha zaidi kujiuta kwamba sisi Bomba Mbili ni kisiwa. Kisiwa kabisa. Kwa mfano zahanati ipo kule Kivule. Pale kuna mfereji mkubwa sana. Watu wanashindwa kwenda wakati wa mvua. Kama unavyoambiwa kina mama anajengea nguo siji ndio kujifungua ni hali ambayo kuzalilisha zaidi. Kwa mfano mbunge wetu si ni mwanamke anajua hili, naomba alisimamie pia. Mimi na Tanzania ni kipindi kisichokuwa na kikomo. Kama ingekuwa sio huyu mama mimi ungekuta labda nimesha poteza maisha kutokana nani utamchukua pembeni ya kusaidia. Inaonekana mwanamke ndiye ana shida. System nzima inapokuwa corrupt vitu vingi vinashindwa. Umaskini uliopo, utajiri wa nchi yetu, vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi yetu na mambo mengi hususan yanayohusu wa Tanzania. Madhali wewe ni raia wa Tanzania. Huna kichaa. Huko gerezani. Umetimiza umri unaotakiwa, miaka 18, una haki ya kupiga kura. Unapoona hiki ni kimoja ni baadhi ya visima ambavyo tumemsikia mmoja wa wanawake wenzetu akilalamika kwamba kisima hiki wamechimba kwa nguvu zao, lakini kisima hiki kikiwa na maji basi wanakuwa na share wao na mbwa. Mbwa atakunywa usiku wao akiamka asubuhi kuja kuchota maji basi watapishana na mbwa. Na maji haya hata ukiangalia hali halisi ya kisima chenye maji yenyewe haya yanaonekana sio maji safi. Sio maji safi kwa sababu maji haya yanaonekana yana chumvi na tayari ya hapa hakuna maji kwa sababu wanasema ukame umezidi. Na tumewasikia wakisema kwamba maji ni tatizo kubwa na ukiangalia hapa hakuna maji hata kidogo. Mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu hiki. Kuwasikia baadhi ya wanawake wakiwakilisha wanawake wenzao na kiongozi akiwakilisha viongozi wenzake na wananchi wa eneo hili la Kivule kuhusu matatizo wanayokumbana nayo hapa. Sina mengi, wamesema mengi sana, lakini kikubwa nadhani viongozi wameyasikia. Kama hawajayasikia basi naamini kuna ndugu jamaa na marafiki na wapambe wao wameyasikia. Wawaelezee viongozi mliokabidhiwa eneo hili, kumekucha, wananchi wanawaita. Njoni muyamalize. Mambo ni mengi. Tumewaletea habari. Kazi kwenu. Tuwatakie kila laheri. Tukitokea hapa Kivule na wananchi hawa wa Kivule. Na waaga ni mimi Hoistem. Nikiwa naye Kim Magawa. Nasema ala msiki.